wana agenda. Mimi kinaweza sema ya kwamba mimi walinishika, wakanipeleka pale central, nikanyanganywa simu, wakasema ya kwamba wanataka niandike statement na incite watu na ongea hate speech na mobilize vijana kunini kuchora ya waribu business ya watu. But tena matouch the same thing. Ukiangalia sasa hii watu wana target ni mimi Babu Wino na huyo matouch. But wanajisumbua vile majority leader wa Nairobi County ya Matoka amesema. Wawache kushika au momena. Babu Wino hata wangemjegea jela kwake. Jibabu hakuna mtu amepitia tough time kama Babu Wino. Na unajua mtoto amezaliwa na amelelewa kwa nyumba moja changa. Unatumwa na watu wanatema mate chini ya kombo waende ununue sigara rudi kama mate ijakauka. Huyu mtu si mtu threatened na jela na kushikwa. Mtu kama Babu the same kwa sababu mama yake alikuwa anauza changa. The same na mama yangu. Matachi pia ni mtu ametoka tu from nowhere. Uwezi threatened na kushikwa. Hao waende washike Raila Odinga. Kwa sababu hii ni yote roundabout ni Rai. Hao watu wote mtu anafanya kazi ni Raila Odinga. Waende wamshike alafu tuwatambue. Sisi mumena ndogo ndogo, lakini nashukuru wakati walinipeleka huko baba alipiga simu zaidi ya mara saba. Akasema wakikosa kukuacha sasa hivi nakuja. Wakasema silali. Akatuma na msichana pia fulani aitwa Liz. Liz alikuwanga secretary ya Fidel, akakuwa secretary ya Rosemary, then sasa kuna Jimmy Wanjigi. Alipiga simu pia. Huyo pikipiki bongi inatonga Willis Otieno na lawyer mwingine Masai pia alikuja. Baba alituma na hao watu wakati waliona waliogopa. Lakini simu nayo walichukua kasema iko information wanataka kuchukua nini? Nirudi after 1 week. Then after that nikasikia wanataka Babu, after that wanataka matachi ambao walimchukua. Hii yote wanaanza tushika mwili but hata tushika roho. Hawezi, in fact kitu mmoja wajui ya kwamba wanazidi kuweka supporters wa bunge la wananchi na supporters wa Raila Odinga wa Azimio moral. Na mimi nakwambia kweli na vile Raila Odinga amependa hii nchi. Raila akipiga ngwe kesho watu wajae town. Ndio Ruto atajua ya kwamba ajui. Na mimi nakwambia kama tuko hapa. Ruto asilaumu yeye na Gashagwa. Si walienda Nyanza wakaona ya kwamba wamefika. Si inasemekana nafaa aende Migori. Aende Migori sijui kufanya nini, andae homecoming ya ule sijui wanafaa waende Matanga ama nini. Kisumu ama Kisumu. Iko mali wanafaa waende. Ruto asilaumu nini. Kwa sababu ataona na macho yake. Hii frustration yote. Vile alikaribishwa last Mumbai na Siaya. Arudi sahi akikaribishwa hivyo Nyanza anipigie simu. Akikaribishwa hivyo Mombasa raisi anipigie simu. Aniambie geto president. Nilikaribishwa mzuri. Unaona. Na mimi nashukuru Sakaja. Kwa sababu ile kitu Sakaja alisema. Hata kama ni mtu wa Kenya Kwanza. Alisema please leteni amani. Kaeni chini, muongeni lugha ya kuunganisha Kenya. Gashagu anatoka na kitu koti kubwa, anaenda kuongea mbaya na kutupa maneno. Unaona? Na kila siku, mimi nashindwa hata na mapastors. Wanaenda kanisa, wanasema wanaenda kwa gao ni watu wameokoka wanaenda kanisa. Vasi yao yote ya injili yao inakuanga Raila. Wakifika tu kwa hiyo kanisa, Raila alitushika. Raila ndiye alijaribu handshake. Raila ndiye alifanya nini? Raila na wako kwa kanisa na wanasema wameokoka. Waambii watu ile kitu inafanya wachaguliwe kila siku ni blame game kutoka kwa blame game. So mimi nasema ya kwamba hao watu wote ambao wanashika washike, lakini itarudisha sisi chini. Hata najua strategy yao ya mwisho ni kuua. Hata mkiua aje haitarudisha wengine nyuma. Wengine bado na watapea wao moral sasa ya kutoka zaidi. Na mimi nasema na namaliza nikisema hivi. Raila Odinga anatuchelewesha. Siku Raila atasema ya kwamba kesho ni tupatane town ya Nairobi, wale wakawangware wakuje na line ya kawangware ya Thika Road, kujeni na Thika Road, kujeni na wapi. Kwa sababu hii sasa hii maisha imekuwa ngumu, si kwa Azimio, si kwa bunge, si kwa watu wa UDA. Maisha imekuwa ngumu kila mahali. Ruto na tax, watu ana tax, ameweka tax mpaka kuongeza bibi ya pili. Ruto anataka tax. Unaona? Hiyo ndio Kenya sasa tunaishi. Unaona? Mimi nasema narudia. Hii vita si vita ya Raila Odinga. Hii vita si vita ya Martha Karua Makaluzo Misioka. Hii ni vita ya sisi vijana na generation ambayo inakuja. Kwa sababu mkiwaachia Raila Odinga, nyinyi ndio mtaona shida zaidi. So ni kuungana without tribe, political party ama ile dini ambayo unatoka. Tuungane kama Kenyans, tuokoe hii inchi. Raila Odinga kae tu nyuma.
kutu direct kama soldiers wake. Sisi tusikubali risasi imfikie. Wacha risasi tupige kwanza. Unaona? Ndiye imfikie. Mm-hmm. So hii Kenya si Kenya ya mtu wawili ama watatu. Ni Kenya ya sisi wote na si ya Raila Odinga. Tuungane tupigane. Mm-hmm. Nice, nice, nice. Imekuwa amazing sana kukuwa na president mwenyewe. Ghetto president Gaucho ametupigia story yake ya kimaisha, ya siasa alianzaje. Na ametuambia mambo mengi sana. Najua story yake imekuwa amazing. Akisha kwamba una comment hapo chini kama kuna swali, uliza, na the next interview president mwenyewe atakuwa anajibu hiyo maswali na itakuwa poa sana. Maybe nataka nikupatie 1 second uambie watu maneno ya mwisho kwa ufupi tu tukimalizia. Okay, mimi nasema Kenya ni kubwa kuliko mimi. Kenya ni kubwa kuliko Kenya ni kubwa kuliko mimi bunge president. Kenya ni kubwa kuliko the people's choice Raila Odinga. Kenya ni kubwa kuliko Ruto na Gachagua. Kenya ni Kenya ya kila mtu. So, mimi nasema tu ya kwamba Kenyans tunaumia na watu wanaumia. So, msilaumu tu kila kitu. Lakini usichukue bado mambo ya Kenya kwanza uweke kwa roho yako. Hata Ruto akiumiza watu, juu ulipiga kura, bado unasema tu eti hiyo ni president. Ni wakati tuungane bila kuangalia ukabila, bila tribe. Kenya ni Kenya yangu mimi na wewe. Na hizi vitu inafanyika, Ruto alisema last akikampeni na Gachagua ya kwamba hawatakubali askari wakuje kuingililia mambo na siasa. Sijui wale wameshika, sijui babu wina amekuwa pastor lini, sijui mimi nimekuwa pastor lini, sijui matach na wengine wanashika wamekuwa pastor lini. Na naambia maskari na madisi ayo, vile mnatumika leo, angalieni vile sahi wanaanganisha kinoti. Kesho wewe ujui utakuwa wapi na nani atakuwa president, wewe utakuwa kwa mkono ya nani. So nyinyi pia mchunge na msitumike vibaya. Lakini all in all, naomba wafuasi wa bunge la wananchi Kenya na wafuasi wa wasimio Raila Odinga, please tuungane pamoja tuokoe hii nchi. Hii nchi si ya Raila Odinga, si ya Martha Karua, ni nchi yetu sisi wote. Tupigane bila kuangalia nyuma na bila kuangalia Raila Odinga. Usione unapigania Raila Odinga, jua ya kwamba unapigania wewe na unapigania mtoto wako na kizazi ambacho inakuja. Asante na Mungu awabariki. Asante sana, kisha kwamba unanifollow pale kwenye mtandao wa kijamii Dikena White kila pale. Bye bye. Bye.